niwete kandi gawete. Niwete kandi gawete. Niwete. Asante sana. Baba maneno mawili tu. 2013 His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea katika code. 2017 His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea pamoja katika code. NASA. 2022 His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea pamoja katika azimio la umoja One Kenya. On behalf of Stephen Kalonzo Musyoka and on behalf of this community, I want to assure you Baba, sisi tuko imara, tutatembea na wewe, mahali unaenda, tutaenda na wewe. Ya pili, 2027, lakini kwanza before we speak about 2027, we must settle 2022. If we don't get it right in 2022, forget about 2027. Baba maneno ya 2022, tutasimama na wewe, tutatembea na wewe, turekebishe. And as we do that, mimi nataka kuuliza viongozi wa Kamba ambao wako hapa. Ando maito siwane mwomena, lakini mukaa mbekea. Sawa sawa. Isiwe saa ile Kalonzo Musyoka amekuja nyumbani, na amekuja na wageni, ndio mnakuja hapa kusema unatembea na Kalonzo Musyoka. Na kukiwa na shida Nairobi, ama Migori, ama Kisii, ama Nyamira, amuonekani. Kana mwazia tena adumaito. Kama unatembea na Kalonzo Musyoka, tembea na yeye kukiwa kuzuri na kukiwa kubaya. Na mimi saki kusikia siku ingine. Mtu akiambia baba, ati baba patia Kalonzo Musyoka 2027. I don't want to hear that for a simple reason. Kiti ya uraisi ya ipatianwi, watu wanapigania. Na nyinyi mjipange kupigania kiti, sio kupewa, aipeanwi. Sasa wandumaito, mweombane etie, mweteare, ala mweza mwetea mani kwa kwa waipa. Asante. Asante sana, God bless you.